Karibuni ndugu zangu waandishi wa habari, makao makuu ya klabu hapa. Tuwe radhi kidogo, tumechelewa kuanza mkutano wetu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu na nyinyi mmejionea hapa. Lakini jambo la msingi ni kwamba tumeanza mkutano wenyewe. Na tumewaita hapa kimsingi nina mambo manne ya kueleza. Jambo la kwanza ni kuhusu maandalizi ya timu yetu kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya Silver Striker ya Malawi. Timu yetu imewasili jana Dar es Salaam hapa majira ya saa 2 kamili usiku, na wachezaji wakaruhusiwa waende majumbani kwao. Lakini leo saa 6 kamili mchana timu imeingia kambini Avic Town. Sio imekwenda kufanya mazoezi, timu imeshaingia kambini. Maana yake leo mpaka siku ya mechi kwa maana ya Jumamosi, wachezaji wetu wote watakuwa wako pale Avic Town wakijiandaa na mchezo huu. Habari ya Clement Mzize tumeshaitoa hii kupitia application yetu ya Young Africans. Clement Mzize tayari ameimarika 100%, na sasa itabakia kazi kwa mwalimu wetu Patrick Mabedi kujua kama anamtumia au hamtumii. Hayo ni mipango ya kiufundi sasa, lakini kwa maana ya utimamu wake wa kimwili, Clement Francis Mzize ameimarika kwa 100%. Jambo la tatu ambalo nimekuwa nikipokea message nyingi na simu nyingi kutoka kwa wanachama na mashabiki wetu ni kuhusu taarifa ya kocha mpya. Wakati tunatoa taarifa ya kuvunja mkataba na kocha Romain Folz, tuliongeza vitu viwili kwenye taarifa. Taarifa ya kwanza tulisema timu katika kipindi hiki itakuwa chini ya assistant wetu Patrick Mabedi, na taarifa ya pili tukaainisha kwamba mchakato wa kumtafuta kocha mkuu unaendelea. Maswali yamekuja, mchakato umefikia wapi, na kama kocha mpya akija huyo mkuu atakuwepo kwenye bench kwa maana ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Hayo ni maswali ambayo wamekuwa wakiniuliza wanachama na mashabiki wa Young African Sports Club. Jibu lake, mchakato bado unaendelea wa kutafuta head coach wa klabu yetu Young Africans. Na kwa taarifa rasmi kutoka kwa kamati yetu tendaji ambayo inasimamia huo mchakato, ndani ya siku tatu zijazo pengine watakuwa wameshakamilisha mchakato wa kumpata kocha mpya wa kikosi chetu cha Young Africans. Kwa maana hiyo, mchezo wa siku ya Jumamosi utaongozwa na caretaker wetu assistant coach Patrick Mabedi. Nafikiri nimeliweka vizuri. Mchakato huu unaendelea, na ndani ya siku 3 zijazo pada majaliwa ya Mwenyezi Mungu mchakato unaweza kukamilika, tukawa tumeshampata kocha wetu. CV zimetumwa nyingi sana. Kuna kazi inaendelea ya kufanya tathmini ya hizo CV na kupata kilicho bora katika hizo CV nyingi ambazo zimetumwa. Lakini mchezo wa Jumamosi kwa maana ya maandalizi ambayo yameanza leo mpaka kufikia siku ya Jumamosi, timu yetu itakuwa chini ya kocha msaidizi ambaye ndiye caretaker hapa kwa wiki hii, mwalimu wetu Patrick Mabedi. Tuna imani kubwa sana na Patrick Mabedi kwa sababu anao uzoefu wa kutosha. Mwalimu ambaye ameshakuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi na akacheza tournament kubwa mbalimbali akiwa na timu ya taifa ya Malawi. Tunaamini anaweza kuishi katika pressure hii, anaweza kukiongoza kikosi chetu, anaweza kutengeneza silaha za kutosha tukaenda kupata matokeo mazuri siku ya Jumamosi na Young Africans ikaqualify kwenda hatua ya makundi inshallah. Jambo la tatu katika yale manne, la pili la nne bado. Hawa wageni Silver Striker
Kina Uchizi nani anaitwa? Hao kina Uchizi hao. Hawa bwana wanatarajia kuwasili nchini siku ya Alhamis. Na wataingia Tanzania kwa maana ya uwanja wa kimataifa pale Julius Kambarage majira ya saa 2:30 usiku. Saa 2:30 usiku siku ya Alhamis ndio siku ambayo Silver Striker wataingia Dar es Salaam Tanzania. Wakishaingia watakuwa na siku moja ya kufanya mazoezi ambayo itakuwa Ijumaa. Tutakuja kuwatangazia muda kwa sababu ni official training na waandishi mtaruhusiwa pia kwenda kuangalia mazoezi yao. Kwa hiyo nikasema ni wapi pia na taarifa ya hawa bwana kuja. Pengine mkahitaji kwenda kufanya coverage siku hiyo wanakuja, basi muda watakokuja ni saa 2:30 usiku na watafanya mazoezi siku ya Ijumaa. Jambo la tatu linahusu niseme ni message mbalimbali, jumbe ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi mbalimbali wa matawi wa klabu yetu Young Africans. Tumepokea message nyingi kutoka kwa wanachama pia wa klabu yetu Young Africans. Na kwa nukta hii niwapongeze sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekewa Malawi, tena Lilongwe, kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Niwapongeze sana na limekuwa jambo zuri pale Lilongwe. Bahati mbaya hatujapata matokeo mazuri. Ndio bahati mbaya. Lakini mashabiki wa Young Africans waliplay part yao 100%. Wale wa Malawi walisema ndio kwa mara ya kwanza wameshuhudia timu ngeni ikiwa na idadi kubwa ya mashabiki. Katika level ya vilabu, katika level ya timu ya taifa, hawajawahi kushuhudia wingi ule uwanjani. Kwa maana yake mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans walifanya jukumu lao kwa 100%. Bahati mbaya tu rehema siku ile ya ushindi haikuwa upande wetu. Na ndio maana hakuna hata mmoja katika nyinyi waandishi mliokuja hapa ambaye hata amegusia hilo jambo na kuwapongeza mashabiki wa Yanga kwa kujitoa tena kusafiri kuelekea Malawi kuisupport timu yao. Bahati mbaya tu uzuri wa lile tukio umefichwa na matokeo. Tumekosa matokeo na kila mmoja akaanza kujadili kuhusu mchezo, tukasahau kutoa credit kwa hawa watu ambao wamesafiri. Lakini pia kuna waandishi wa habari ambao tulisafiri kwenda Malawi, niwapongeze sana. Mmepitia changamoto nyingi njiani, taarifa nilikuwa nazipata. Niwape pole, lakini ndio kazi hiyo. Ndio kazi yenyewe hiyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu wote mmerudi salama na majukumu mengine yanaendelea. Hapo sasa kwa wanachama nilikuwa nawaambia tumepokea message nyingi sana. Pokea message nyingi sana, jumbe mbalimbali, na zote zilikuwa zinaelekeza ombi maalum la wanachama na mashabiki wa klabu yetu kwenda kwa kamati tendaji ya Young African Sports Club. Tumeona message ya mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wetu Shabani. Tumesikia maombi ya wanachama mbalimbali ndani ya Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam wakiuomba uongozi wa Young Africans mechi ya siku ya Jumamosi itolewe viingilio. Hiyo mechi tuwakabidhi wao. Hiyo mechi tuifanye kuwa ni mechi special ya mashabiki na wanachama wa Young African Sports Club kwenda kuibeba timu yao na kuipeleka hatua ya makundi. Sasa asubuhi leo viongozi wamekutana. Na wamelichakata hili jambo kwa picha kubwa. Of course kama mnakumbuka tulishatangaza viingilio. Tukasema mzunguko utakuwa 5,000, VIP C itakuwa 10,000, B 20 na A ikawa 30. Na alhamdulillah mwamko ukaanza kuonekana kwamba watu wanaitaka mechi ya marudiano hapa Dar es Salaam. Lakini viongozi wamekutana asubuhi leo, wamejadili maombi hayo, wamepitia hoja ambazo wanachama wameziainisha, na kimsingi wamekubaliana kulipokea na kulipitisha ombi la viongozi wa matawi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans.
wamelipokea na wamelipitisha. Limepita kwa staili gani? Kwanza alikuwa anakuja maombi pale kwamba sasa tufanyeni tutoe viingilio eneo la mzunguko tu, alafu huku VIP huku watu wanunue ticket kama kawaida. Lakini baada ya mchakato hule na tathmini iliyofanyika, ikagundulika watu hawa ambao wananunuaga viingilio kwa maana VIP wanakuaga wahanga wakubwa, kwa sababu shatoa hela yako unafika pale unashindwa kwenda kwenye nafasi yako vizuri, na taratibu za kuingia pia zinakuwa changamoto wakati mwingine. Kwa hiyo ambacho uongozi wa klabu ya Young Africans umekubaliana, mechi hii ya Jumamosi Benjamin Mkapa dhidi ya Silver Striker, mechi hii ya maamuzi ya kuipeleka Young Africans kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu, mechi hii imeondolewa viingilio majukwaa yote, isipokuwa jukwaa la VIP A na jukwaa la VIP B limekuwa reserved kwa wageni ambao wataalikwa. Kwa mfano tunao wanachama wetu ambao wao wanalipa ile huduma ya Black Card shilingi milioni 1. Hawa wamepewa kipaumbele, wataketi jukwaa la VIP A. Lakini pia kuna wageni waalikwa mbalimbali ambao majukwaa hayo yamekuwa reserved. Kwa hiyo Jumamosi unapoamka nyumbani ukaja Benjamin Mkapa, jua maeneo yote unaruhusiwa kwenda kuketi, isipokuwa jukwaa la VIP A na jukwaa la VIP B. Lakini maeneo mengine yote mwana Yanga mwenzangu unaruhusiwa kwenda kuketi. Ni ombi ambalo mmelileta kwa uongozi wa Young African Sports Club, na nikiri lilikuwa ombi gumu kweli kupita. Lilikuwa ombi gumu kweli kupita kwa sababu viongozi wana mahitaji mengi kweli sasa hivi ya kufanya. Lakini kipaumbele ambao tuko nacho sasa hivi, kipaumbele ni group stage. Ndio kipaumbele cha Yanga. Hakuna kitu kingine kwenye vichwa vyetu isipokuwa hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo ombi lilikuwa gumu, lakini kwa upekee wake viongozi wameweza kucompromise vitu vyote kwa ajili yetu sisi wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Sasa basi, baada ya ombi hili kukubaliwa, ndipo ninapokwenda kwenye ajenda yangu ya 4 na ajenda yangu ya mwisho kwa siku ya leo. Tumesema hii mechi tumeiomba sisi mashabiki. Hii mechi tumeiomba sisi wanachama wa Young African Sports Club. Na tumetoa ahadi kwa viongozi wetu. Namba 1, tutakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Namba 2, tutakwenda kushangilia timu yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Namba 3, wanachama na mashabiki wametoa ahadi wanakwenda kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya makundi. Haya matatu ni muhimu sana ndugu zanguni, tukakumbushana kia anapoitwa leo. La kwanza, tumetoa ahadi kwa viongozi, tufungulieni hayo mageti tuje tujae huko ndani. Namba 2, tunakuja kutengeneza hamasa, tunakuja kuwaamsha wachezaji wetu, tunakuja kutengeneza vibe ambalo halijawahi kutokea Benjamin Mkapa. Tukiwa tunaamini sauti hizi za wanachama ni sauti za ushindi, ni sauti ambazo zitakwenda kuinua morali ya wachezaji kutoka ambako iko sasa hivi iende juu kabisa kupambana kwenye pichi. Lakini la 3, tumeahidi tunakwenda kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya makundi. Haya mambo yanatuhusu sisi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young African Sports Club. Naomba nisisitize hapa, ombi hili limeombwa na wanayanga kwa viongozi wa Yanga, na viongozi wa Yanga wameruhusu ombi hili kwa wanayanga. Sasa wewe ambaye sio mwana Yanga,
ukajiinua nyumbani ukaja Benjamin Mkapa na dhamira zako hovyo hovyo na mipango yako hovyo hovyo, tutalaumiana. Naomba nirudie hapa. Naomba nirudie vizuri hapa. Kama unakuja wewe sio mwana Yanga unataka kuja uwanjani, njoo utulie tu uangalie game. Njoo utulie uangalie game, hamna anayezuiliwa. Lakini ukajitoa nyumbani ukaja Benjamin Mkapa ukawa na dhamira ya hovyo ya kufanya chochote kibaya kwa ajili ya timu yetu, tutaishi na wewe. Na sisi kugundua dakika moja tu, kwa sababu wana Yanga tunajuana. Tukishagundua wewe sio mwenzetu na huko uwanjani, keti angalia boli, hata kugusa. Sisi hatunaga vurugu, sisi hatunaga fujo kwenye mechi zetu. Unakuja kuangalia boli, njoo uangalie boli basi. Ukija na ajenda tofauti na sisi tutakuwa watofauti. Hili nimelisema wazi kabisa. Wazi kabisa. Mnakaribishwa. Kila mpenzi wa mpira anakaribishwa. Lakini ukija na dhamira yako tofauti kwa engo yoyote ile, tukakubaini kwamba wewe dhamira yako ni mbaya, talaumiana. Si jambo la kuficha hili. Sisi tunakwenda kwenye vita Jumamosi. Jumamosi tunakwenda kuipambania heshima ya Young African Sports Club. Hata viongozi ambao wamefanya tathmini wakaruhusu mechi hii mashabiki waingie bure pale Benjamin Mkapa, wanajua nguvu ya mashabiki wao kwenda kuisupport timu yao. Wanajua hiyo nguvu. Sasa isitokee ukaja pale kuja kuharibu hiyo dhamira nzuri ambayo viongozi wako nayo. Tutalaumiana ndugu zangu. Tutalaumiana. Kama huwezi kutulia, subiri mechi yako kaangalie. Timu ya Tanzania zinacheza 4, si ndio weekend hii unaweza kuwafuata wengine ukaangalia. Kama huwezi kuja mechi ya Yanga ukatuliza boli, tafadhali. Timu ziko 4 zinacheza, nenda kaangalie hizo. Fresh kabisa, hamna dakikububu, wewe nenda kaangalie. Fresh. Lakini ukija kwetu utulie, kwa sababu sisi Yanga siku hiyo tuna jambo letu pale la kufanya. Tuna kazi yetu pale ya kufanya. Tuna kazi yetu pale ya kuifanya. Mimi nimesoma mtandaoni maoni mengi kweli kweli, mengi. Baadhi ya wachambuzi wakiwazungumza wachezaji wa Yanga kama wachezaji wa kawaida tu hivi. Maneno mabaya, maneno ya hovyo yamezungumzwa. Lakini nikasema busara ituongoze, kwa sababu watu hawa wanataka tuwajibu kwa vitendo. Tukiwekeza nguvu na si kujibishana kwa maneno, tutapoteza muda wetu. Yale maneno yote yaliyoongelewa yale, sijui Max hivi, sijui Dube hivi, sijui muda vile, yote wachezaji wameyasikia. Na tunajua yanaongelewa kwa dhamira mbaya tu. Kwa dhamira mbaya tu yanaongelewa. Yaani sisi tumekwenda away kucheza mechi ya ugenini. Bahati mbaya tumepoteza kwa goli 1-0. Tunarudi nyumbani kwenye mechi nyingine ya kupambania timu tuweze kufuzu. Lakini maneno yaliyokuwa yanatolewa ni kama Yanga imetoka Malawi imeaga mashindano ya Champions League. Ni kama Yanga imeshaanguka duniani. Yaani Yanga imekuwa timu ya ajabu. Sisi imetupa picha kwamba chuki ambayo watu waliifuga kwa miaka 4 wakati sisi tunadominate mpira hapa, na inshallah tutaendelea kudominate hapa, chuki ile ni kubwa kweli. Imetokea chance Yanga imepoteza mchezo, sasa kila mtu ndo kaamka, kila mtu kasema lake. Yaani kwenye mechi moja ambayo tumefungwa na Silva, Engineer kasemwa, Arafati kasemwa, wajumbe wamesemwa, Diara kasemwa,
Pacome kasemwa mechi hiyo moja, goli hilo moja, mechi moja, goli moja. Roho mbaya tu, ni roho mbaya tu ndio zinawaongoza. Sasa sisi tukasema hawa tusiwajibu kwa maneno, acha wachezaji waichukue hiyo ikae hapa kwenye kifua, ikae hapa, alafu wao wakajibu kwa vitendo. Yaani wewe mtu aanze timu ya taifa ya Ivory Coast muone mchezaji wa kawaida. Wewe si majununu wewe, unakuwa tu na nini wewe tu unakosa makopo. Majununu tu wewe. Tumesikia yote na yamehifadhiwa hapa. Insha Allah Jumamosi. Insha Allah Jumamosi majibu yatapatikana Benjamin Mkapa. Yote yamehifadhiwa hapa. Sisi wakubwa tuna kifua cha kustahimili. Hii klabu kubwa. Klabu hii ina zaidi ya miaka 90 sasa hivi. Ina uwezo wa kustahimili mambo. Tunajua haya yanaongelewa yana maana, haya hayana maana. Haya ni chuki, haya ni roho mbaya, haya yana mawazo. Tunajua kufanya upembuzi wetu. Mengi hapa yameongelewa roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Yaani kama Yanga ishatolewa hivi. Mimi niwaambie ndugu zangu wana Yanga, na hii ni muhimu sana tuelewane. Tunakwenda kucheza mechi Jumamosi na wa Malawi, Silver Striker. Silver wanaotuombea mabaya sio hawa wa Malawi. Nataka niwaambie sasa. Wanaotuombea mabaya wengine tunakula nao mchana humu. Humu tupo nao. Tusicheke na mtu. Muda huu sio rafiki. Huu sio muda wa kuentertain mtu. Huu ni muda wa kukumbuka kwamba wewe ulipata bahati ya kuzaliwa kuwa shabiki wa Yanga. Na unatakiwa Jumamosi uende ukatumie nafasi hiyo na bahati hiyo kuipeleka timu yako hatua ya makundi. Sisi tumekaa Jumapili pale, yani mtu ukiwacha tu si maneno. Hapo tumefungwa mechi ya kwanza. Tukitolewa Mwenyezi Mungu aepushe. Yani tumefungwa tu mechi ya kwanza, imeonekana yani kitu cha ajabu kwa kutokea. Yaani Orlando kapigwa chuma 3. Kongo pale 3 kaka. 3 sasa najipanga apindue meza huko. Haya Mungu kanini tungefungwa sisi zile 3. Manake moja imekuwa zahma. Dunia imetuangukia moja. Mimi ni waombe mashabiki wenzangu wa Yanga. Tusicheze midundo ambayo hatuelewi ngoma inapigiwa wapi. Mpiga ngoma umuone ndo ucheze, ndo raha ya ngoma. Piga ngoma akijificha usicheze. Watu wanatuingiza kwa midundo yao hapa saa hizi. Sio kwamba wanatakia mema, wanasubiri hapa dua zao. Mimi nawahakikishia, na wengine wahovyo wameshaanza kuongea tu wenyewe hapo. Sio wameshaanza kuongea. Wanatuombea mabaya kweli yatokee Jumamosi pale tushinde qualify. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tutaqualify. Naamini. Tukiweka nguvu yetu ya pamoja. Na viongozi wamesisitiza hata ili ombi kulikubali, maana yake mwana Yanga asiyekuwa na kitu, mwana Yanga mwenye kitu anatakiwa aje vitani Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwenye nacho na ambaye hana anatakiwa aje uwanjani mapema. Mechi ni saa 11, majira ya saa 6 milango yote ipo wazi ile. Mapema njoo. Hawa wachezaji wakiwa wanaingia muda wa kufanya warm up, wakaona ule uwanja umejaa, na wiki hii nzima tumewadai bwana, tunataka mkimbie zaidi uwanjani, tunataka mjitume, tunataka mfanye hivi. Yale wakisha tumejaa mule ndani vizuri, wakiyakumbuka yale maneno, na waambia wakiyakumbuka yale maneno, tutaondoka si Jumamosi Benjamin Mkapa tukiwa na raha kwenye vifua vyetu. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, na huu ndio ukweli. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa sababu wako watu pia ambao tuko nao na hawapendi sisi tuendelee kwenda mbele. Hawapendi. Kwa hiyo ni mechi ya mtego kweli, na wakuutegua umtego ni sisi wana Yanga wenyewe. Kwenye kila tawi tuanze leo kuambiana
Hii ni mechi ya mtego na tunakwenda kuutegua mmoja mmoja kwenye kila tawi. Wanayanga wote wanaponisikia duniani kote, kila mtu mwambie mwenzake, hii ni mechi ambayo ina mitego mingi, lakini umoja wetu, nguvu yetu, tutakwenda kutegua hii michezo. La mwisho la kumalizia, ambalo haina umuhimu kwa sababu sio tabia zetu. Tafadhali tusifanye fujo viwanjani. Tafadhali sana naomba, tusifanye fujo viwanjani. Tusipigane viwanjani, tusipige mashabiki wengine wanaokuja kwenye mechi yetu. Lakini namba 3, tusifanye yale ambayo CAF yanakatazwa kufanya viwanjani. Tusiwashe moto, tusiwashe mafataki, tusirushe mawe, tusipigane, tusiwe na vurugu. Mtamaduni yetu kwa waungwana. Kwa kila mmoja akae balozi mwenzake kumwambia ombi letu limekubaliwa, si ndio bwana Godi? Na hiyo ndo muondoke nayo kama slogan, kwamba ombi limekubaliwa. Tunakwenda sasa kwa Mkapa. Lakini tukifika pale tulikuwa tumejaa pale, tukumbuke ustaarabu. Mimi naomba sana wanayanga, hata ikatokea kwa bahati mbaya amekuja mtu ambaye sio mwana Yanga, tafadhali usiinue mkono wako kumpiga. Sio tamaduni yetu na sio ungwana. Mpokeeni aje aangalie mechi. Ila ukimbaini tu kaja mara miguu inawashawasha kidogo, mara sio na bana miguu, muulize vipi shehe, mbona utulii? Max tunawajua. Mtu anakuja, wewe Max anakosa goli, yeye amekaa tu hivi. Tunapelekea mtu moto, mtu amekaa tu hivi. Mgonge begani, shehe vipi? Maka mtu amekuja kama na miguu hivi dakika 90. Wewe una shida gani? Tumekuja kuenjoy bana miguu hivi. Huyo sasa wewe huyo dili naye. Mwambie tu shehe bwana, ngazi zile kapumzike nyumbani. Lakini mtu kaja pale, kavaa jezi yake sijui ya Mtibwa, kavaa jezi yake sijui ya Mbeya City, anakuja kuangalia boli. Tu waungwana, tusiwapige, tuacheni waje waangalie boli. Narudia tena, tusifanye vurugu, tusipige watu, tusishambulie watu kwa sababu wamekuja kwenye mechi yetu. Ila sisi tulinde hao watu wasiwe na madhara, wasiwe na mipango tofauti, na tunaliweza hilo jambo. Hilo lilikuwa langu la mwisho la kuomba wanayanga, na nakaribisha sasa maswali kama